Hello wapendo wangu wa Veronela urembo na fashion, karibu sana kwenye chaneli yangu, karibuni sana sana kwenye hii chaneli. Kama wewe ni mpenzi wa mitindo mbalimbali, karibu sana. Kwa hapa utajionea mishono mbalimbali ya vitenge pamoja na vitambaa, pamoja na mitindo mbalimbali ya kusuka. Karibu sana, hakikisha tu unabonyeza neno lililoandikwa subscribe ili ninapotoa video mpya uwe wa kwanza kuona. Karibu sana kwenye hii channel na kukaribisha sana. Pia asante kwa kuendelea kutembelea hii channel na kuipa support yako. Mungu akubariki sana. Karibu sana kuangalia mitindo mbalimbali.